village level. Na mashirika ya kijamii yanayoshirikiana na serikali ya kaunti ya Kwale sasa yameanzisha mpango wa kuhamasisha vijana, wanawake na wanafunzi kuhusu madhara ya kutupa taka za plastiki baharini. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Samba Sports Youth Agenda Mohamed Mwachausa, kuna uwezekano asilimia 85 ya taka za plastiki zinazotupwa baharini zikaongezeka kutoka tani milioni 11 iwapo hali hiyo haitadhibitiwa katika miaka ijayo. Akizungumza katika siku ya kwanza ya ufunguzi wa warsha hiyo huko Diani, Mwachausa amesema wanalenga kukusanya tani 3 za taka za plastiki zitakazotumika kutengeneza bidhaa nyingine. Tumeona watu wengi wamekuwa wakifanya juhudi za kusafisha beach ama kuokota takataka za plastiki, lakini kwa siku moja bila mahamasisho. Na hiyo inaonekana kwamba tunaweza fanya kwa miaka mingi bila kuleta natija. Sasa hili tamasha la siku 3 ni msisitizo wa kuambia jamaa na kuwashawisha kwamba plastiki sio rafiki. Ni rafiki tu unapotumia maji ama vile ambavyo viko kwenye plastiki, lakini unapoitupa si rafiki yako, anaenda kukudhuru afya. Kwa hivyo katika hizi siku 3 tamasha hili linanuia kuokota taka kilomita 3 katika ukanda wa bichi ya Diani. Kasa pia ambaye ni mnyama anakula jellyfish zile na seagrass na vitu vingine tofauti tofauti, anaweza kumistake plastiki ile ambayo iko pale baharini na chakula chake. Na kila plastiki kama vile basi inamwathiri yeye. Umeona? Samaki wa kila karatasi ama uchafu kama vile, basi inasemekana kwa sisi kama binadamu pia kuna chembe chembe za plastiki ambazo tunazo kutokana na vile vyakula vya kule baharini tunavyokula kama vile samaki na nyama wengine. Masuala ya elimu, na wahadhiri kutoka chuo kikuu cha Moi sasa wanatishia kugoma manake wame